education. Hey, can you apologize? Living in the summer. In the summer, and I have worked as a banker. Ile tu sasa sometimes na pia kipindi ndio watu mngenijulia wapi. Mngenijulia, tuseme tu kweli. Eh? So unajua mnajua Kenyans. Sasa hii Kenyans wako na mashida mingi. Kenyans they don't want yani hawataki kwa serious. Unaonanga anasema ai Kenyan ukiwa tu kama utaki stress, enda nua tu bundles. Sasa sasa ingia TikTok uone maneno, enda sijui uende wakina nani, uende wakina nani. Wakina nani na nani au wote. Sasa hiyo ndio furaha yangu. Unaelewa? So mambo na masomo, si ndio? Mimi nilisoma tu vizuri. Nilikuwa student leader huko. Wasweu, student leader nilikuwa vice chairman. Na vile tu kizungu ninazungua kidogo kwa sababu mimi nilikuwa mtu wa hesabu. Hesabu wezi nitoa. Watu wengine wako na madharau sana na wanadharau mimi. Lakini wasiendelee kunidharau mimi.